sabantu batatu banyarako babutiye makweli chingaki goroba ya amarongane anyarako bage kugwa chinseme cho korengana amo nomo OCPD we chinseme cho Robert Ndambiri nige nyombe yo konye etamenyiri asegeka egen tono nyarabo kyanyarako bage kwiru mu basuko no yo abana inchi ni wabanyarako bakoboli wa kwerenda na koba maiso chingaki chigembule nyingege ndiretu kanikiwa Felix Nyakundi nigabe ke kambia chinseme cho nabono nigabe tuchakiria ayeta chinseme rasenchira yo ikira no kurwa se wodi ya Gesima. Nema mbija rero ime yomo choge sima ime ya kitutu masaba. Aso mbasa kwa nonyo ore ya mateye muma gega ya bando batato kugweru wa negorobe ye ya maronkane. Kurende banyara gokonywa. Kurengana na kirori ya gorobe ye tamenyiri nonde nigo ya chaka kugwa chinsa isato chia mambia. Ne kibarura nebuse nyinke na magega ya ye kuiwe birero vya bando abu babu ateraniwa ase nyombeye. Kuangalia nikaona fumbi imejaa. Kukimbia kutoka hapa kufika hapa. Nyumba ndio imeanguka hapa kwa barabara watu wamejaa. Tukashughulika hapa kutafuta vitu tupomoe angalau tuone kama tutapata hao watoto ndani juu walikuwa wanalia ndani. Tukafanikiwa kupomoa pale mahali tumepomoa. Tukaiga watu wakaingia ndani. Tukasaidiana na hao watu walikuwa hapo. Tukasaidia watoto wakapelekwa hospitali. Ni mburanja ale ngororo maambia akili yake yasira. Ense ya ravire bono tukirete na inche ni buate biashara ga na lenge mutu ye duka yane na iwe gento ge kubuga ma atenga ka kake avuga igo aka igo na manya korore nyombe yu ego cha kubune ka kuruguro probe uno kunyirige ryo kora una tiri inkong ko je njanya kuagacho lakini tuanya ora ya nyare kugwa ya gwero uri mubwe kirani abana mbali bale ngo munyeno nale ngo lakini tuanya banyale okonyeka umuga kabu ya mateye ya bwaterani wanabu ataya magega ya bana bachukuru gokonywa ko rwase nyombeye abana bane karo bagwiru ne nyombeye yo yekirani muinaiga nchiti nali kunyara kumanya lakini nyasaye nale ngo na namanyite ekaramanyite ubandu seiriororo asakon kulikuwa na kijana ambao ya rafiki yangu Nyakundira anaitwa Makoli. Tulikuwa na yeye huko lakini akanielezea eti anaenda kwa nyumba kuchukua mchumali tuende kutengenezea kitu. Sasa yeye ndiye mmoja. Mwingine ni watoto wangu wawili nini wachukuu wawili. Mama watoto huyo alitoka akaenda kupanda kitu kingine kama kapechi huko. Etimu ya wakonyi kuruwa se county ya Nyamira nigo ya ikasobu wanko. Hiyo ya watera na waigo na wa menyi amo na wa nyanyimbo kwenye kiangotoli ya baraba watera niguwa asa ya iga. Omo jumbo kitutu masabu moske Clive Gisairo. Wetera se abisi ya ye nigo waigo waikera na asobu wanko mono na kwenye kiege kore kio. Robert Ndambiri no mosbidi we sub county ya Masaba North na niga ene kiege koreke. Leo asubuhi kama mwendo wa saa 3:30 hivi tunadhibitisha kuanguka kwa nyumba katika trading center ya mahali panaitwa Gesima within Masaba North, na hii nyumba ni ya ghorofa kama 4 hivi, imevujika yote ikakanyanga chini na tulipo walifiwa na wananchi, tuliungana na wao, polisi wetu wote wa Masaba North, tukaweza kuokoa wasichana wawili, mmoja wa miaka 16, wale walikuwa wametrapiwa kwa building, na mwanaume mmoja wa umri wa miaka kama 40. Wote wameokolewa na wakakibiswa katika hospitali yetu ya Keroka Sub County Hospital. Asensemu ya yumu County Commissioner Nyamira, nigasa vire balibaku agacha kubuati ya machiko boronke, erogo tanke mebaso kanende buno yoiga. Kile tu ningeomba ni kwa waekezaji ama wajenzi kuwa makini. Ikiwa jengo lako umeambua si sawa, utilie manani ule ushauri wa kitaalamu umepewa. Na ni vizuri kuhakikisha kwamba umeliteremusha wewe mwenyewe kwa njia ya usalama ili kuepuka hasara zaidi. Kurwaso mchoke sima imeye bunge ya Kitutu Masabe County ya Nyamira ngo reporter ya Eta ya TV. Nche Felix Nyakundi.